kwenyu kuna mtu mwenye ni jeshi. Makenzi na wenzake. Holy mother Jesus! Look at my face! Eh, uzuri usii sehenu tuzuri. Daila! Hey, limoni parankui! No! Zadi mala imagination. Zadi si trick la. What do you do to survive? Mimi na uwa watu. Stupid. Na ukishikwa lazima ushikwe na ufungwe. Niruhusu tu, nitubu. You speak the truth? Malai ni lai. Nda uambie mama yako. Nitafutia kamwanya niondoke. It is not possible. Sasa unatakwa. Eh? Atoye suruari yake. Continue. Tupike matako yake. Continue. Paka atoe pesa. Eh? Ni kubafu kabisa. Mdogo wangu. Nilizaliwa na miezi tatu.